Kalibu ndini wakava wakele wa kilungu kicha moka mauvala me mathangu ni nyeni tawara saskido kwa nzomo na mathangu ni umundi twi wakele matukuni miongo ili na nyanya mwini wa monza mwaka na wangili ili na miongo ili na thandatu na nena ithangu ya Daily Nation na ithangu ya The Standard. Nenda tuambia na ithangu ya The Standard nikaenda tukile tu ithangu ni ya Daily Nation. The Standard headline kana udhiuni wa ithangu ino maandikite Kindiki stripped na indi ni munini wa president Kithure Kindiki batakana no beniwe amwe mama oya alawelete kwitha aithukuma kwa na thangu ya The Standard measeme na balua ulo kona nyakana Kindiki no beniwe amwe kati wa mawoya na mane ngomo nene wa minister Musalia Mudavadi livoti yesu ye thangu ni yakana ya katano na thandatu ya The Standard tusonga nambe thangu ni ya katatu ya The Standard ni yolo wa kisanga kila cha kitikite mwaka muvetu matuku 13 mwi wa 10 kwa State House vala mundume omwe kwa isitwa kithoka kimunyi musemi wokie akwite otana yangi na indi atha omwe wa maofisa alama sunga ku State House nayo kwa muthanyani wa iyo kotini wa Kibera Kelvin Nyabuto ula ni omwe wa ofisa wa polisi usunga ku State House no ethiwe ayela setangose ya itho kila cha kitekia ya sekana mundu ikithoka okite State House ena wendi wa ku target kana kwenda kuatha amwe maofisa na tuwe kwitha nguni ya katatu nilivoti ingi ikukonia Nairobi National Park na independent trangusanisio yolo kwa parking deni wa kitaka kucha kusobya nyamo na yu activist mono amatetea maundu mama withiru loko atetema maundu mama withiru loko ne meoleana na kiumo no na metula mote muvya wa kusobya nyamo sia kitakane KWS nondo wa kwenda kwetikila kukiule kana Bomas of Kenya ila yende na kwa ilwa yeva kubina kitakaki na wetakana kana parking ya nyumba esu ila yende na kwa yele kwenda deni wa kitakaki tuisonga nambe mauvoni alamenenge tuitoku methangu ya kana ya katano ya thandatu ni mawomia kwenye siasa na ene tunambolika suma Kindiki bande mandikite costly mistakes wildfires Ruto started that could consume him bawe watakana kanani mwaki Ruto president wa kwatisi ya uloto nya kumumina kabina katwelekelosa kwa nini monene wa mwaka tuendete na yu chambe ni yulu wa mwika likana president Ruto na mwika monoma jenzi mwaka ni wangila miongoli na inya nemedhiwe amwika nemedhiwe muno mailiana na otongoi wake na baane mandikite kana senator wa county Lovia Edwin Sifuna na ula otongwe sekundi ya linda mwananchi na ukwendekethwa tikivila cha president wetakana amwika aingide mukwete mbau na usuni muisio kwe president William Ruto livoti yesu kwa withianu ithangu ni yakana na yakatano ya The Standard tuisonga nambe ithangu ya thandatu inasoma uvomio kwa Kindiki loses key counties roll to Mudavadi as poll loss fallout starts ande likana kicho ndhe kioka itina wa chama cha UDA kwa sekevela cha usakwane munini wa umbunge kwa Olkalau County Nyandarua lilikana bawitina usakwane utanambo twaiwa Kithure Kindiki deputy president ni wathani tekana no masinda kevela kiu na akeko na kithoi muno na akasia makasi ndakashagwa magethi anavu emoko imwe na kamusinda na Kindiki onandathio campaign kwa thini wa kiliombunge ucha Olkalau na nemanokie matiwa na kula mbingi muno kula ngili miongo ili na kenda kwambata ni chama cha DCP cha katika shabwa na yu yatakana kana Kindiki kuyana na The Standard meacha kana mena valua ula mena we moko ni mo wona ni tekana Musalia Mudavadi no nengiwe uya wa mwene kivela wa kuungamia ila committee kana IBEG nila wesaidhia ni ngwatanio katikati wa serikali sia county na serikali la nene kwa munini wa president ni wethia wa atongoesie kana mwene kivela wa committee yesu ile inena ni sia maundu meo kwa serikali sia county na serikali ila nene likana mwanyo su president William Ruto ni wethiwe mwene kivela ta deputy president wa former president Uhuru Kenyatta na keri katika shako ni wakwate mwanyo so lawa
deputy president na Kithure Kindiki no bithita kwatie ku mwanya ucio ithawe wa deputy president ni motongo ya cia IBEC na indi yu wetekana kana Kindiki ni obeniwe wanengwa Musalia Mudavadi indi Kindiki we yone wa isu ni fake news no leanile na kiu ase isu ni propaganda paikindu cha muthemba tosu na indi kwethi tunonena nia yolwa kusakwa kwa Kindiki ta running mate wa president Ruto kusakwa nini wa mwaka tuendete no chumani ki vala atongwe ba ODM maisha kana menda mwanyosu methiwe maisha ucha unena nyosu ingilika na pom etina no mambe sikuneno yune masio kisienge na o yume asia mwanyosu newe Wycliffe Ambeta Oparanya ulawa governor wa Kakamega na oyu minister wa makundi kwa Kindiki one wake monosa kwa nino su tuendete wena mbo manyeka na ende wetekana kana mono yu kethwe ke yune wangu etina wa president Ruto na UDA kwa sikepela cha Olkalau Elaye Mount Kenya na Kindiki wetekana kana muisioni wa kubetangwa ta deputy president ende wano naisia kana baibandu wendete ni serikali mama ndie na we eva userikali livote sio ithango ni athanthatu ithango ya Monza no mavomia kwenye siasa president at crossroads pressure points testing Ruto's re-election strategy. President Ruto kwe wachumwa ngaliko sia kuya county ya Busia chathini cha Gulomoko kwa bishop wa kana wa kanisa wa ACK diocese ya Katakwa county ya Busia the Bishop Vitalis Job Ekuru president weke ndo na nenie o aitheka indi keinoswa na lightly kana keinoswa na obotho muno ni andu ma kisiasa muno ataloma siasa na president na ise no na ethiwe ai mutungi ya mubyaka na imukathia Bishop Vitalis nondo thukuma nginya mwaka ni wa 2037 miaka 10 ko president amwaka nawe lucky muno kwitha aikwata 2 terms kana miaka 10 bila break 10 bila break aze kana amwe maitu twende muno kwesela mawumo tuimanda miaka 10 ko awetekana kana president Ruto no kwewa wito muno na kusakwa kwake akeli mwaka ni twendete aona keno kuona peo na kaliso na kichonde ni tina wa elembeta ya kiimani ile ya mukwatie mbo kwa banene kuona kayende na kuma moko ni make na oinge chama cha ODM kwenda kiende na kumya ila sieto demands na kwenda wesaithia ni matalwa ta equal partners thini wa osakwani wa mwaka tuendete president Ruto osa etambia yiba thini wa maundu asu maku balance wesaithia ni wa kwata tam wa keli thango ya Monza bena livoti so twesonga na mbe thango ya Nyanya Sifuna allies to lose Senate committees post in purge ani ya Nyanya ma Edwin Sifuna senator wa county Lovi and then wambunge ya Senate likana Sifuna no nabya tangwe ne chama cha ODM tamunini wa mukuni wa Mutalisa ngalikoni ala nini ndini wa mbunge ya Senate na yu anyanya make evo senator wa Vihiga Godfrey Authority senator wa Kisii Richard Onyonka na senator wa county ya Nakuru Tabitha Karanja wanaume wetekana kana yu nimenda matonyo vyatangwa kana ni matonyo vyatangwa ndini wa committees kana ila kutongwa ese committee ta ene ivela ndini wa mawali kwa matonya kwekwa ndeni wa mbunge esu ya Senate likana ke nituonie mwaka ni wa 2025 mwezi wa keli anyanya maga shagwa ndeni wa mbunge siwa siele maive tangwa mianyani kivathokanganyo ripoti isu ithangoni ya nyanya na tiwa ithangoni ya nyanya nivobe na mauvomio konia Minister wa Wichi Adeni Duale tulwa muti nundu wa kunena twili nonekie tasia kwenda kubuthia mbai ya Mount Kenya kanele betani ya kiimani na indi ainena Duale kwa kithiomo cha Kisomali kwa alama newe kithiomo la mali ola ni asia kana Duale anendekeza sia wesaithia minister ana makuma kiimani alama serikali ni ya President Ruto ni mabya tangwa ayase kana aibwana nyambai esu ta na mbiti kuona bwana ni mbai esu na mbiti kwana na alama ne my translate one news kana mayali ola kila Duale ona nenie na weno mini anakuliana nacho na Asia ndete wekeo inde ma minister anana make alama umete Mount Kenya kwa ngelekanio
Esther Wahome minister wa ithaka nukumwenda Duale etie wekio ende Duale kwiyo aisie baiwekio ngwetia ndeto isi yakwa sinosiwe nai kana ndinane outi wone na mani ashanye aisi Duale thangone anyanya ya the standard movo angi thangone yake enda ya the standard ni ulu wa Batuk ni British Army Training Unit wa Kenya ba ni bandu ba training ya itasia kuya Ongelesa na yindi ni kuya Laikipia na yu atongo ima ku Laikipia metabia atonga kana Batuk metabia itaithisia Ongelesa respect Kenyan law or leave Batuk Todd atongo ima Laikipia County nimeotabia atongo kana nimeotabia itaithisia Ongelesa mati emeo ya Kenya mamenenge ndaya kana mathi ni tina wa kwitha Batuk mataisa kweka elaitwa renewal ya kweka lava Kenya ya license yo kubikio monde me Kenya illegally na yo manao kuna wetekana kana ni matonyo thama makathi ndi ingi kuni twetele na ndesu ingi ni Tanzania na wetekana ni matonyo thama makathi Tanzania na yini twetele tuone kiuki saumia muthia ataku atongo imanga lekoni esu ya Laikipia ni mekwasia kana Batuk ni mailete kunengane ndaya kwi mweya wande ya Kenya livoti esu ithanguni ya kenda ya the standard tusonga nambe twende no minukilia thangu ya the standard ni ulua movo mioko ni ya Thwake Dam kana silanga munene wa Thwake vala wetekana kana miaka wa 10 silanga abakubi miaka ya 10 nondo silanga wa Thwake contract ya umete November matuku 15 mwaka wa 2017 wetekana yuba kubi miaka 10 silanga uyo wa Thwake yeso thela na ene ndema monoma ukamba ni maende na kunyama kumana na mwa wake uo silanga wa Thwake utaisa kuvela na ende nondo wa Masai katu vete yu thangu ya the standard nenda yuto the ithanguni ya Daily Nation kwa mituki yolo wa mauvo ala manenge to ito thini wa ithangu ino kana headline ya ithangu ino ya the standard ni yolo wa mauvo meo konyama governor maandikite billionaire governors right billionaire governors yano ni magavana amwe meivelane na angi maumi na ala koti wona niti kana magavana aya ni makonetwe ndini wa ilengese sia mabilioni mambesa na wambe ni ulawa governor wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao na ba kilengese ni kilao kwa ndani tunacho ni cha shilingi bilioni emwe katono kenda inya wakeli ni Moses Lenol Klal kilengese ni kilawe icho ni cha shilingi milioni maana monza na itatu katono itano ongene ulawa governor wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko kilengese ni cha shilingi milioni maana atano na miongo monza ongene na ulawa governor wa Ilovi Evans Kidero kilengese cha shilingi milioni maana atano na 11 na mbeza hii Ilovi no ndene makonani tunawanganganye na maondomeo kwa olosani ongene Hassan Joho family kana musi wa Hassan Joho na wewe konanwa na kilengese cha shilingi bilioni 5 katono nyanya ongeni Okoth Obado ulawa governor wa Migori nake kilengese ni kima cha shilingi milioni miongo monza na itatu katono nya na ende ongeni Wycliffe Ambeta Paranya ulawa governor wa Kakamega kilengese ni cha shilingi milioni miongo 5 na 3 katono monza na ende ulonge na kini governor wa OU wa Kiambu Kimani wa Matangi milioni maana nyanya na 13 kilengese ni keuno kunanwa na cho aya tuthi imwe kwa imwe kana tutambo kuthi maubone asiko wethia nume ithangu ne yakana na yakatano the maubonge manenge to wito thini wa ithangu no ya Daily Nation ba uthione wa ithangu no kwithia maubo ange meokonia kamwile tukaukuwa miaka miongo ele na imwe akala ake wetekana kana tione thayo tina wakopaloka kuma ngolobani ya miongo ele na ile 22nd floor kwa musini wa Ilovi na ibaba kula ni tuwe suicide accident or murder kanege kwiyo wai
ina imbangai kana ikie kuwa kele tuka azima mokulela mokulanwa ithangu ni ya katatu ya Daily Nation. Ithangu ni ya Mwanza ni mauvo meko ni ya mbatuku kana mobitoka no ndeni wanza me minister. High stakes 2027 race exposes rates in president's top team, cracks in cabinet. Netina waoneni wa Duale CS kana minister wa OIT na minister yana na make ne maanikie kumana na oneni usu wake ningwetha ndio thingelela livoti isu nene nao tabyeyo ndene wa The Standard inde nive kendo kingi ngokuongelela ethanguni ino ya Daily Nation page 7 mabwange manenge to wito ni utanu yu kwa alimu etina wa nzama ya kuandika alimu ya TSC wathana kana ni kuandika alimu kana kumambatia ndebe promotion kumambatia ndebe alimu ngili miongo 3 na 10 na thandatu na indi mavosi kwa withianu ithanguni ya 10. Haya tulike ithanguni ino ya Daily Nation ndeni ithangu ya katatu ni alama vo macheva kamweli tu kwa isietwa Margaret Wambui ukaukuwa miaka miongo ele na imwe na ula anai mumanyewa wa university Murang'a University na indi wetakana kana kwema tukwe 19 mwei otwe wa Monza kele tuka nekethiwe kaivaloka kuma Ngolovani ya miongo ele na ile nekuya apartment ni ya Altura ni county ni Ilovi na wetekana kana kamwele tuka kaina munyanya wako kana kaina mundume ula pa maandiki tuka kaina mundume na yu mwe wako wethi wabalukete ndi kabro sini kabro kuma wetekana kana abalukile kuma Kolobani ya miongole na ile abalukande na atiwa ni thayo na yu musi wake ni wende na kwetia aki nyinya wake mundu Margaret Gathongo aende na kumbania kumuthio musi mwetu wake county ni ya Murang'a no kusenga muno mwetu wake atiwe ni thayo ata nondo mundu meosu kwana na musi uyo wa mwetu uyo uyona kana mundu meosu ni tawo wa mulutile kubande meokulanya ye kokele tukeke kweyumya thayo no ko ikeke kweyechaka kwai ye mbanga ya kawaida kana keki uwawa kwa sema mokulela maende na kukulanwa ithanguni ya katatu ya Daily Nation atupatikana musi usu no kwata aki ya mwetuo ithanguni ya kana ni alama vo mayo konia mabilioni ya governors undo koti sithi to expose ma governor amwe mai alama ivelani na angio ivelani alama yokonanwa na ilengese sia wangangania maondo mao losani wa mabilioni mambesa ndene wa county sio na nene na otabia magavana su uno wesomia kwa withianu livoti yesu ithanguni akana na ya katano ya Daily Nation ithangu ya thandatu ni alama ni amukati wa mauvo ni osome yende no avilingo wa mauvo musilimu neno wa makwani Martha Koome no kwenda yu muvya kananza ya onuvani na mpaka IBC ye yombane se usakwani ndo violate TIBC yoka pamona ene yanda angi ala onde makona wa na usakwani ko Chief Justice Martha Koome menda we saithia ni me yombane se usakwani kwitene twisonga nambe ithangu ya Mwanza ni alama uvomeo konia mbatuku kana kulea kueleanwa kwa nzama ya minister ya President William Ruto na indi ni tina waoneni wa Aden Ntwale. Ntwale ni minister wa uiti va Kenya na ainena kithiomo cha Kisomali wetakana kana nonethiwe ai profile kana ainena ndeto mbai kwa mbai ya Kimani na yu minister minister wa ithakane na otavia mondwe Alice Wahome mwenda Duale eti wekeo na ne umane yende to isu muno panene muno nake minister wa uthugumu wa mwene ndi Geoffrey Ruku eka gotetea Duale ende Ruku ni uya ikulwa theni wa gisese kimwe kana Duale ni wale kuthimbe wa NCIC kusungia makolio yolo ne nyosu wake na ndwese ayo mone kusungia byo wesaithia
asongea ya cia Gachagua niwe wailita kwa Mbothi niwone na ndeto cia kwani ambai cia kuete ukabila na indi kila nzengene kana minister usu wa uthukumu wa mwenende mundu Geoffrey Ruku ona ici we ona ndethukise kila Duale wanenie kou makulio ni ana defender kana mutetea atayuga undu wanenie ici ni maundu ma ateti na indi wetekana kana cabinet ya President Ruto under siege itina wa mamine kana itina wa tongoi kwanika yulone nyosu wa Duale liga na tongoi ma Mount Kenya effort katika Gachagua ona angime serikali ni gavana wa Kirinyaga ani wa Mombi wa Iguru, gavana wa Nyeri Mutahi Kaiga, kati wa tongoi angi gathani wa Moshomba asu onthe ni mavikite na kumania oneni wa Duale na indi kitu ikutuma metho tuone bethi atalika na Duale ingi no nendeketha cia ma minister ana ma Mount Kenya mavetangwe kuma thini wa cabinet isu ni kuyana na oneni usu nani na Somali language na indi whether wesa ithia wa liolwa kwa Kisungu kuola manali ule mease Duale na isu indi nake Duale ni waisie nyendi nasio kilani na neni ni proverb ndimo ya Kisomali ya sia Warabe la tagis batray karidis wa kodhi haya hiyo za Kisomali na indi you ekango zome ya Kisungu. My message was about promoting unity and reorganizing that the government is serving all Kenyans equally regardless of tribe or religion. Kuduale kiuna usome ana Kisomali kiasia wewe uneni wake unayulua kuete ngwata niyo na kwekithia kana serikali ni athuko ma Kenya onthe ovathukana na kwitha ona umite mbaye ni yeva kana ndeni yeva na kuri fundu wale wona wetikire kana nivo ona wetiwe ta onenie ta waisi kana mbaye ya Kimani metha mavua mbiti na indi ni oneni ula Duale waisi kana wosiwe na andu takashagwa ni momenda motumie nthini wa maundu ma kisiasa maundu ma uteti nikenda maende na kwiyaka baane maandikite Kisomali kingi na indi Kisomali chakwa chathela bayulo kikingi kiisomeka lakini wa kwate thangwe ya the standard ya kana ya Daily Nation kwithia maandikite buna mageke ya translation ya undu Duale ona neni na indi ripoti yesu thangoni ya muonza ya Daily Nation na idhango ni anyanya mauvosi ni maende yolo wa sla isu ya mbiti na indi ni oneni wethi uyete kinene muno ni nota vyo la Rigathi Gachagua na Rigathi Gachagua asia yu ene ndema yake imani emetikile kama mone mbiti sisi tumekubali ni mafisi na inde akweti okulia ene ndema yake imani oyenda ambukani kwa ya Mount Kenya East anambie embu oye county ni ya Meru Gachagua akweti okulia ene ndema yake imani mafisi mpo na indi ndeto yesu ni atumikite muno siasa ni sia Mount Kenya na Gachagua no tabisi kana aisi kana President Ruto ni automated Duale ku Duale tiwona nena na Gachagua atabye nende make mane kana uneni owa Duale ni wake eweka tiwa mbaye ya Kisomali nondo ithit kuyona mbaye ya Kisomali tukona biasala imwe twindo kwa Duale ekitotumwa ni President Ruto au mange mbaye ya Kimani Gachagua ya sio na atabya enende make imani alokumeta mafisi kana atabya President Ruto kana asu kumeto makamo kakwa chetene makone kula mamoye mamotanuke na maimo melia isu ndeto sia Rigathi Gachagua mutongo wa chama cha DCP tutia na mauvo asu tuthi mauvoni meva alani utanu kwa alamu no methi tumekalite nthini wa job group imwe kwa ibinda yasa kana na Secretary General kana mwandiki munene wa ngwatani ya kutetea mapata ma alimu ya Kupet Okello Misori Akello Misori yasia kana alimu ngiliyana emo miongo 35 na maana kana ngilimwe maana ngiliyana imwe miongo 35 135k alimu asmethi tumekalite bandu pamwe
thino job group imwe matamba tuandebe na UTSC netangasie kana ni kwamba tendebe alimu 3400 na 16 ma skulu sia musingi sia serikali sia secondary sia serikali pamwe na imanisio sia kusomethia alimu kana teachers training colleges na ende wetekana kana kiki tha ndeni wa miana kebathukanganio kana that cadres from senior teacher kwa wale malama ambao ndebe kuma senior teacher to chief principal konde no cadres miongo 3 alimu ni makwenda mayamba twa ndebe twa bwithango nesu ya 10 ni movo wangi meokonia o kisomo na indi nikimanisio cha Kenyatta University na somea livotesu then wa vilingi wa mauvo bala methi wima imorota Professor John Okumu kwitha vice chancellor wa kimanisio kiu cha Kenyatta University kana KU na indi yasalela mwanya ula withitwa kwatiwe ni Professor Paul Wainaina kwa miaka nyanya na indi kwithitwa ngusanisyo monose utongoi then wa kimanisio kiu cha KU na yu wetakana kana tina wa Okumu kuolotwa na ulo kwetakana yo no tuika wa miaka mbinge mono ta professor na lecturer wetakana kana ne utongo inotonya kwaila then wa kimanisio kiu cha Kenyatta University kana KU na indi livoti so ni naotavya ye ithanguni ya 10 ya Daily Nation na indi vauni vongu vika muthia wa ukunikili wa mathango ithango ya Daily Nation na ithango ya The Standard na nemo vyawe mwanya nondo watambanya na kwa kumelana mbea kilungu cha muka kiokone cha umunthi jene vika muthia vau inde mwandone wa saa ile vena unena nyawa imwe kwa imwe na governor wa county ya Makueni mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior kwa unena nyosu wa imwe kwa imwe na Robert Mutuku kuambia saa ile witha va Mutongoi TV na Mutongoi FM nye na kwa yanivika muthiaba huu indi saa ile no kuoselela unena nyosu kwa undu kale kusia yese Mutongoi TV na kwithukisia Mutongoi FM lika na Mutongoi FM wema kuweni ni yana katono ile FM we kitwini yana na itatu katono itatu FM na wema sako ilovi Kajiado na mawithi lokoni yana imona muonza katono 5 kuno kwatithia Mutongoi FM ukethukisia governor Mutula ukamukulia kule lo kwenda unoma ndomea kwenye uthukumi serikali ni akaunti ya Makueni na oinge no wethukisia kana usia yese Mutongoi TV ndeni wa Signet na ndeni wa Zuku na oinge no wati unene usu ndeni wa mitandao ya mikomo kana ile Facebook Mutongoi TV Mutongoi FM na inde YouTube Mutongoi TV Soko FM official kwao yu tuwana yasatwethia ni mwendoni wa saa muonza ngonengelelie vilingi wa mauvoni tuwera sasa kithuku anzumo.